la fujo. Tangazo, tangazo kwa umma. Kama wewe unajuana na Harmonize au mtu yoyote kutoka kusini, yani awe makonde au mwela au makua au miao, ila sana sana makonde, alafu wewe na mkeo au mchumba wako au demu wako au dada wako au mtu wako wa karibu lakini wa kike, alafu awe na Msambwanda yani nyama, usimkutanishe na Harmonize au mtu yoyote makonde, utalia machozi ya damu. Yani mwanamke makonde ana zamana kwa mwanamke, yani bora umpe milioni 100 atafikisha salama usalimini, ila sio mwanamke. Yani sisi wa makonde na wanawake au dada zetu na wanaume, huwezi kututenganisha. Kama tumelogwa kumbe ndo tulivyo, mtoto wa kiume mkonga, mtoto wa kike nato utatoka. Ndo sisi ya wa makonde, chini ulichopewa na ndungu kunyima mtu zambi, sisi ndo tunatwala tunafujo.